wanaanza kwa haraka tena kwa Kimatu Kibiwot. Chesa naye Geoffrey Unyango left arm. Anamimina cross kule mtafuta Shikanda Moses. Wandera nakata kwa kichwa Leon Levit. Anarudisha chini kwa chini kule nafasi. Moses Shikanda. Nikisha goli la mapema dakika 31. Inakwenda kuwa goli lake la 8 msimu huu. Anakuwa mfungaji bora mpaka sasa kwenye chat zile za Kario Mangi Sharks. Kulipigwa fataki na Leon Levit Otieno. Akajaribu kuokoa Marvin Deritu mwisho wa siku umeshuka na kuwa zawadi kwake Kevin Musa Male. Inapigwa pembeni kwake Tyson. Anaipoteza Tyson. Matthew. Sasa Michael Bodo pembeni kwake Alex Juma Keke. Jaribu kuleta cross kule kwa kichwa Timothy Kavya anakataa. Lame Kolo anageuka vizuri Steven Waroro pembeni kule. Jacob Onyango Yobo anakwenda kusawazisha mambo hapa. Dakika 82. Lakini Steven Waroro ndo alisumbua kweli kweli kabla mpira kuangukia kwake. David Otieno sasa. Wanahitaji goli Lyon. Amemina cross kule kutafuta Paulo Diabo kwa kichwa. Paulo Kota Diabo. Moja kati ya vichwa bora. Kuri kweli kweli. Tizama jinsi alivyoruka Paul Okos Odhiambo. Marvin Derito na usindikiza mpira ule kwa macho na mikono. Leon Levito tena alimwaga cross tamu kweli kweli. Marvin Derito na utizama jinsi unakwenda kucheka na nyavu nyeupe zile Paul Okos Odhiambo. Dakika 92.